Kwa majina ni Gertrude Baraso Nyango, nafanya na shirika la HIPS Africa. HIPS Africa wamenitoa mbali, nimeanzia chini kwa kupanda mahindi. Nilikuwa napata gunia tatu kwa eka. Sasa nimeimarika, nimepata gunia 12. HIPS imenisaidia, hiyo mahindi nikauza, nikanunua mabati, nikajenga nyumba. HIPS imeniletea mradi wa ng'ombe, nikapeleka ng'ombe yangu ya kike kwa ndume ya kiume, wamenizalia watoto wazuri. Watoto hao wakishakuwa nitauza hao wa kienyeji, ninunue wa nifuge wa grade. Sasa chenye nataka nifuge nipate grade mpya, yani grade pewa. HIPS imenilipia school fees ya watoto, primary, secondary na college. Sasa ninafurahia HIPS kuwa mradi mzuri yenye naweza nilielekesha mbele. Sasa HIPS nafurahia sana kwa vile mahali imenitoa mpaka ikanifikisha sasa, na ninataka inielekeshe nipate kushinda hapa vile niko.